Matalo TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Matalo TV, mara tena nashukua mnafasi ile kuweza kukaribisha katika mitambo upendayo, mitambo ya Matalo TV. Basi matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuweka vizuri, neema yake imekutosha, na popote ulipo basi neema ya Bwana nayo iendelee kukutosha na hata siku nyingine ya leo ambaye ametukilimia. Basi nataka nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha mitamboni wote ambao mnatufuata katika mitandao mbalimbali. Nawaambieni jameni, Uhondo upo na mmekaribishwa kwa mikono miwili na kwa moyo mkujufu. Basi siku jema ya leo nataka pia niweze kuleta basi makaribisho maalum kwa wale ambao mnatufuata katika mitandao ya Facebook. Jameni, najua ni wengi mnatufuata kule. Naomba usiwe mchoyo, upatapo ujumbe huu wakaribishe wa karibu na wewe walio mbali pia, marafiki, ndugu zako, kaka zako, ambieni jameni tuko mitamboni tayari. Na wengine ambao mnatufuata katika mitandao ya YouTube, vivyo hivyo, usiwe mchoyo kula chakula hiki peke yako. Jameni, naomba washirikishe wengine wa karibu na mbali, waambieni jameni tuko mitamboni tayari. Wote ambao mnatufuata katika mitandao ya LinkedIn na Twitter, Instagram, pasipo kuwasahau watu wa TikTok, nanyi pia tumewakaribisha kwa mikono miwili na kuambieni jameni karibuni sana katika mitambo siku jema ya leo. Basi kumbuka ni mahali hapa peke yake, mahali ambapo unalishwa kile ambacho kimeandaliwa kandalika vizuri, na ni mahali ambapo unalimishwa na kuelimika vizuri, sababu kile ambacho kimeandaliwa kinalete faida na kujenga upya maisha wengi. Na basi siku jema ya leo, naomba tu ingie pasipo kubisha hodi. Mahali hapa mlango uko wazi, haina haja ubishane, haina haja ujisukumie. Mlango uko wazi, yako ni kuweza kuingia na kupakuliwa kile ambacho kimeandaliwa kaandalika vizuri na uendelee kukishiriki. Basi naomba sasa niwatangulize kwa kile ambacho tunawaletea siku jema ya leo. Leo tunalo neno la himizo jameni, na tutalipata lile neno la himizo toka kitabu cha Zaburi 86 aya ndogo ni ya 6-8. Leo hii nataka niongee kuhusu nguvu za maombi. Na pia nataka, kabla sijaleta ujumbe kwetu, kusema ni asante kwa rais wa nchi kuweza kusikiliza sauti ya wananchi na kubadilisha mawazo. Jambo lile linatutia moyo, na basi tuendelee jameni kusikilizana mmoja na mwingine na kushauriana mmoja na mwingine. Kumbukeni Kenya ni yetu wote, na tukiharibu hatuna kwingine kwa kukimbia. Uganda kuna wenyewe, Tanzania kuna wenyewe, Somali kuna wenyewe, Sudan kuna wenyewe, Ethiopia kuna wenyewe. Basi mtakimbia wapi mkiharibu nchi yenu? Naomba kuwe na hali na kuheshimiana kwa kila makundi, ili tukaweze kusemezana na kujadili mambo haya, na tutafute mwelekeo ambao utatuponya wote kama wa Kenya. Basi naomba sasa niweze kuingia katika neno la siku, na ili kwanza nilisome, kisha baadaye nitakufuata na ombi, na baada ya hapo tutaingia katika kulichambua neno. Basi Zaburi hii mwandishi wake ni nani? Basi Zaburi hii mwandishi wake ni Daudi, na aliandika kama ombi. Na basi maandiko yasema namna gani? Bwana, uyasikie maombi yangu, uisikilize sauti ya dua zangu. Mstari 7 maandiko yasema, siku ya mateso yangu kama wewe kuita Bwana, utaniitikia. Wala matendo ya mfano katikati ya mioyo yako, hakuna kama wewe Baba wetu na Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Wala majina yako Yesu Kristo na kunyenyekevu wa matendo. Tunasema ni asante sababu ya kutuandalia muda kama huu, Baba wetu na Mungu uweze kuliye juu mbinguni, katika jina lake Yesu Kristo na kunyenyekevu
neema, unijalie usemi na zaidi ya muda kama uweza kulete ujumbe ili tuweze kushiriki neno lako ambalo liko hai. Naomba unijalie neema, unijalie usemi na zaidi hekima ya kuweza kulete ujumbe huu kwa wote watakaosikiliza, na zaidi Bwana wote ambao wataupokea ujumbe ule. Naomba Baba wetu ukaweze kuwakuza katika imani zao, ukaweze kuwajibu mahali ambapo wanahitaji majibu, na zaidi wakaponywe kupitia kwa ujumbe wa neno lako. Na basi Roho wa Bwana aliye mwalimu na mshauri mkuu, naomba shiriki nasi neno hili ili akatufunulie wazi mapenzi ya Mungu kuhusu maisha yetu. Na kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Basi najua umesema amina popote ulipo. Basi nataka nitangulie kwa kusema maneno haya ya kwamba mtoto mchanga anapomwendea babake, jameni, anaenda kwa imani ya kwamba babangu nikimuomba mkate atanipa, nikimuomba karamu babangu atanipa, nikimuomba kitabu babangu atanipa. Hamna mwana ambaye anaona wasiwasi kumwendea babake, baba mlezi mzuri yule. Sisemi baba ambaye amepotoka, baba ambaye anajua kulea na anayejua maana ya kutunza vizuri mtoto wake. Yule mtoto anapomwendea babake, anamwendea kwa ujasiri, anamwendea kwa imani, anamwendea akijua ya kwamba baba lazima ampe kile ambacho amemuomba. Na basi kama imani ya mtoto inasababisha baba wa kawaida wa dunia hii kuingia mfukoni na kumpa mtoto kile ambacho amekiomba, itakuwaji sisi watoto wa Mungu tukimwendea Mungu wetu na imani ile ya kitoto? Tumwende baba wetu wa mbinguni. Maandiko inasema huu ni baba wa milele. Sisi ni baba wa muda, ila tunayozungumza habari zake ni baba wa milele kama maandiko inavyosema. Na basi kwa nini watu wengi hatuoni kujibiwa kwa maombi yetu? Ni kwa sababu sisi tunamwendea Mungu katika moyo uliogawa kiwili, akili ambazo hazikubaliani. Hatumwendei Mungu kama watoto wachanga, wale watoto wadogo ambao hawafikirii cha kando, wanaona baba yao ana kila suluhisho na kile ambacho kinawasumbua. Na basi naomba hivi ninavyoendelea kufundisha, basi uwe na imani ile ya kitoto, uangalie babako aliye juu mbinguni. Najua ni mzee, ila baba, tuna baba, hata wale ambao tumekolea katika miaka tuna baba wetu, hatuwezi kumzidi umri jameni baba wetu wa mbinguni. Mama najua una miaka, lakini wakati huu wacha miaka yako kando, ukamtazame Mungu kwa baba yako ili akaweze kuyasikia maombi yako na kuyajibu kwa wazi. Kama tutainua imani ya kitoto ile, nataka niwaambie hamna jambo ambalo linatusumbua ambalo Mungu hawezi kututatulia na kutujibu kwa wazi. Na basi maandiko yanasema namna gani? Ninasema, e Bwana, uyasikie maombi yangu. Jambo la kwanza, najua wengi tunakosa kujibiwa maombi yetu, sababu hata hatuna imani kana kwamba Mungu anasikia maombi. Wengi tunaenda kwa Mungu katika hali ambazo hazieleweki. Tunamwendea Mungu lakini akili zetu zimegawa huku na huku, mioyo yetu imegawa kuwili, hatuamini hata yale maombi tunayaomba yatamfikia Mungu. Lakini tuombe mfano kwa Daudi, mtumishi wa Mungu huyu. Anasema kwa ujasiri, e Bwana, uyasikie maombi yangu. Huo ni moyo wa ujasiri, moyo wa imani. Anaenda kwa baba, anamwambia kama mfalme, baba, naomba uyasikie maombi yangu, najua sina kwingine mimi. Hapo Daudi anasema kimoyomoyo, anasema sina mwingine wa kuyasikia maombi yangu, sina mwingine wa kunijibu katika maombi haya, na sasa naomba uweze kuyasikia maombi yangu. Ndiyo nakoma kidogo nikueleze mawili matatu. Mara kwa mara sisi tunapomwendea Mungu kwa maombi, tunaenda kwa Mungu sababu jirani alikosa jawabu ama alikosa mswada ambao tuliuhitaji. Tunaenda kwa Mungu sababu pengine mbunge wako ameshindwa na ombi ambalo ulimpelekea, ama mwingine ambaye na mamlaka, mwenye uwezo, mwenye mali, umwendea akakunyima,
basi hapo sasa ndio unajikokota polepole, unakumbuka kuna Mungu. Nataka niseme jameni, si vibaya kuwaelekea wenye mamlaka na wenye uwezo, wenye mali ni hiyo yatosha ya kwao. Lakini nataka niseme kando na wale watu, kabla hujawaendea wale ambao unafikiria wana msaada wako, jameni, situinue imani yetu kwa Mungu, situyainue maombi kwa Mungu, tumwambie Bwana kama Daudi, Bwana sikia maombi yangu. Sasa nataka niseme ya kwamba tuna Mungu asikiae maombi, sababu Daudi hangedhubutu kusema maneno yale kama alikuwa kama Mungu hajibu, hasikii maombi. Kwa hivyo Daudi alikuwa na mazoea haya, ninapomuomba Mungu, Mungu husikia maombi yangu. Na ndipo sasa unaona hapa ameandika vizuri, anasema Bwana uyasikie maombi yangu. Sasa nataka niseme na wewe mama, mwelekee Mungu. Najua una shida, shida nyingi, shida chungu nzima zimekusunguka, zimekuandama. Nataka niseme nawe mama, nataka niseme nawe mzee, nataka niseme nawe kijana, katikati ya shida zako hizi, katikati ya mambo mazito haya, unaposikia maombi na ujitenge na yale ambayo unayaona, umwelekee Mungu awezaye kusikia maombi ya watu wake. Na naposikia maombi, jameni, ni nini kinatendeka? Nakumbushwa Zaburi ya 34 mstari 17, maandiko inasema namna gani? Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Kushughulikia hata kusaidia. Sijui kama umewahi kuwekea na ulea mweleza shida zako, ulitazamia sana na kuwa na imani ya kwamba ukimwendea hata kushughulikia hata kusaidia. Basi alipokupokea na ulipo mweleza shida zako na akakwambia usijali, nitakusaidia, ulihisi namna gani? Jameni, kuna kule kuhisi kufurahia, kuna kule kuhisi kuondokwa na uzito na mizigo, sababu kumeingia kati mtu ambaye ana msaada ambao unaohitaji. Na hivyo nataka niseme na mtu, jameni, kama watu kawaida wanaweza kuingilia kati baada ya kusikia maombi yetu na kutushughulikia na kututimizia kile ambacho kilitupeleka kwao, itakuwaji kwa Mungu ambaye, jameni, akili zake hazichunguziki, Mungu ambaye hazimii na Mungu ambaye hachoki? Itakuwaji watu wakiwa na imani kwa Mungu huyu na wakiwa na imani katika maombi ambayo wanaomba kwake ya kwamba atayajibu? Nataka niwaambie, dunia hii tutaibadilisha. Na kwa hivyo nataka niseme na mtu, maombi, jameni, husababisha hali kubadilika. Jameni, maombi husababisha mambo ambayo yamekuwa yamekolea na yamekuwa ya uzito kwetu kutuhama. Maombi, jameni, yanasababisha na hata uponyaji uonekane mahali ambapo madaktari wamefika mwisho. Tunapomwendea Mungu na anaposikia maombi yetu, kuna maradhi, kuna magonjwa, itashirikana kwa wengine madaktari wa dunia, ila kwake Mungu kupitia maombi watu huponywa. Nimeshaona jameni, watu wamejaribiwa na mambo ya kila aina. Nimeona wengine wamepagawa na mashetani, ila walipoenda kwa Mungu na maombi yakafanywa kwa Mungu, mashetani wa ambao hawangefukuzwa kwa njia nyingine yoyote, wakafukuzwa kupitia nguvu za maombi. Nataka niseme wewe ambao ulikuwa umekata tamaa na maombi, umejiletea huzuni mwenyewe, umejiletea hasara mwenyewe, umejikwaa mwenyewe, sababu kuna hali, jameni, hasisikii pesa, hasisikii majina ya wakubwa ambao tunawataja, mashida zingine zinasikia tu nguvu za maombi. Nguvu hizi zinatoka wapi? Zinatoka kwa Mungu anayepokea maombi yetu. Kwa hivyo usiwahi kusahau hiyo. Na kama umekuwa ukilala ovyo ovyo, hauamuki kuomba, hauopati nafasi kuomba, nataka nikwambie, huzuni ambao uko nayo umejiletea mwenyewe, mziba ulio nao umejiletea mwenyewe. Leo hii nataka tuinuke kiwango na tuseme, kando na matatizo yetu, tutamlilia Mungu kama Daudi. Na anaendelea kusema namna gani?
uisikilize sauti ya dua zangu. Kumbe Daudi hakomi hapo tu, anaendelea kusema Bwana, maombi si tu ya leo, bali dua zangu utasisikia kila wakati, na naomba sasa tuwe na na mapatano babangu ni ya kwamba utaendelea kuisikiliza sauti ya dua zangu. Naomba kusiwe na mtu ambaye ataomba leo tu na hamemu na usichoke kuomba jana. Amen. Dua zako kila wakati kwa Mungu. Mshirikishe Mungu dua zako kila siku. Na usichoke sababu ulikuwa umeomba jana sana. Usichoke sababu ulikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba. Usichoke. Fanya maombi kuwa maisha. Yafanye maombi kuwa maisha. Ukiwa kwa gari omba, ukiwa jikoni omba. Ukiwa unatembea barabarani omba, ukiwa na nafasi kila mahali usikome kuomba. Wacha moyo wako uzoele maombi kila wakati, na nataka nikwambie ayozae kusikia katika siri atakujibu kwa wazi. Najua mara kwa mara tunasema mimi sijapata nafasi ya kuomba. Sikia vizuri, kupata nafasi ya kuomba ni kazi ngumu, na ndiposa nakuletea ujumbe huu ya kwamba tumia kila sehemu mahali ambapo upo kuomba. Ukifanya maombi ya kimoyo moyo, Bwana atasikia. Ukinogoneza, Bwana atasikia. Ukitoa sauti, Bwana atasikia. Ila usikome katika dua zako. Na kizazi ambacho tunacho jameni hakikimbilii kwa Mungu siku hizi, kinakimbilia katika teknolojia tulio nayo. Na si vibaya kuna teknolojia, ni vizuri, lakini mkumbuke hamna teknolojia ambayo inaweza kujibu mambo yote, inaweza kutatua shida zako zote. Utakwama mahali upende usipende. Na leo hii nahimiza watu, sababu nami nahimizika ndani yangu, niwaambie Wakenya jameni, msichoke na maombi. Inchi kitumbukia katika mambo na mengi ambayo tunayashuhudia, kuwe na watu ambao wamesimama katika pengo kuomba Mungu, sababu yasiyowezekana na wanasiasa katika maombi Mungu atatujibu kwa wazi. Yasiyowezekana na rais wa nchi tukiomba jameni, Mungu atatengeneza njia. Yasiyowezekana na majeshi, Bwana tukimuomba Bwana atafanya njia, na ili nchi iponywe na maisha yetu inapoendelea pia kuponywa. Basi dua zako sisikike asubuhi, Bwana asisikie saa sita na hata jioni na hata usiku. Usikome katika dua zako wewe. Na basi Bwana anaendelea kusema namna gani huyu: siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia. Hata kama unapendwa na Daudi, matatizo ambaye maandiko yasema ni mtu ambaye Mungu atawapenda, kumbe hata kama unapendwa na Mungu, matatizo shida zitakuja, upende usipende. Utajipata wakati mwingine hauna fedha, utajipata wakati mwingine umetumbukia katika shimo la madeni, utapata siku ingine umefukuzwa nyumba kama we ni mpangaji, utajipata siku ingine gari limeharibika hauna chochote kwa mfuko, utajipata wakati mwingine elimu zako hazikuswaidi, makaratasi ulionayo hayakuswaidi. Lakini akasema Daudi mtumishi wa Mungu, siku ya mateso yangu nitakuita. Je, nakoma kidogo nikuulize, mateso ulionayo umemshirikisha Mungu? Shida ulionayo umeshirikisha Mungu? Machozi ambayo unalia umeashirikisha Mungu? Mateso ambayo unapitia umemshirikisha Mungu? Huyu Daudi akasema kuna siku ya mateso ambayo yaja. Hii siku ya mateso, upende usipende, itakuja jia yako, itakuja jia yangu. Lakini siri ni ipi ya kuepuka mateso haya? Basi ni kumuita Bwana. Na Daudi anasema kuna jambo mimi na
ninajua hata kama wengine watakosa kulijua, mimi nalifahamu, nalijua ya kwamba nitakapo kuita katika siku ya mateso yangu utaniitikia. Sikieni jameni, Bwana hapa maandiko haijabainisha ni mateso gani, ni shida gani, ni taabu gani, haijabainisha. Ila sasa kuna jambo ambalo kila mmoja wetu anaweza kulishikilia, nalo ni lipi? Ni ya kwamba tuna Mungu awezaye kutuitikia wakati ambapo tunafilisika, wakati ambapo kumetokea shida na madhara, wakati ambapo maradhi na magonjwa yametubana, wakati ambapo watoto wetu wamefukuzwa shuleni na hatuna pesa, wakati ambapo watu wametutenga, wakati ambapo tumetupiwa mambo na uchawi wa dunia hii, wakati ambapo mapepo imetuinukia. Tunapomwita Mungu siku ya mateso, maandiko inasema atatuitikia. Na hili jambo nataka tulishukue kwa uzito. Kuitikiwa na Mungu inamaanisha nini? Mungu atakapo kuitikia atakukomboa. Kwa hivyo wote ambao wanahitaji kukombolewa, Mungu atakapokuitikia akia dua zako, maombi yako, tunalia Bwana, nipe wote ambao wameona jana wameteseka katika jaa, Mungu atakapo kuitikia atakushibisha. Wote ambao tunalia Bwana, nipe fedha sababu naumia hapa na kwinginepo, nataka nikwambie Bwana akikuitikia, jameni, fedha itakuja jia yako. Wakati ambapo umeona mateso na haujui ni wapi ambapo utakimbilia, Bwana atakapo kuitikia yale mateso, jameni, atakuondoka. Mahali popote Bwana akikuitikia, kama hamna jia, jia itapatikana. Kama kuna mlima, atauondoa mlima. Kama kuna bonde, jameni, atalijaza bonde na kulifanya inchi tambarare. Na kwa hivyo nataka niseme kwa mtu yoyote, na zaidi kwa Mkenya yoyote ambaye ananitazama wakati na muda kama huu, ya kwamba Bwana huitikia maombi ya watu wake. Na kwa hivyo himizo la kwangu kwako ni ya kwamba hata kama wengine wanapiga makelele, wewe ingia kwa maombi. Hata kama wengine hawaoni msaada wa Mungu, wewe endelea na maombi. Hata kama wengine wanapinga na kusema Mungu anakawia katika maombi, wewe endelea kuomba. Usibishane na watu, usiingie katika hali na kuteta bure. Ingia katika maombi na uone vile ambavyo Mungu huitikia watu wake na kusababisha hali kubadilika. Kumbe utamu uko jameni, Mungu atatuitikia. Dadangu wewe ambao unanitazama na ambao ulikuwa unaugua sana moyoni mwako, Bwana anasema mwite, atakuitikia. Kuugua kwako kutaondoka. Wewe ambao ni kama kwamba unakaa korokoroni ingali uko kwako, nataka nikwambie mwite Bwana, mshirikishe hiyo shida ya kwako, na Bwana akikuitikia, jameni, hapo hapo ambapo unaona kana kwamba ni korokoro, ni mahali atabadilishwa na kuwe sehemu ya furaha na amani. Basi yasiyowezekana kwetu sisi wanadamu, maandiko yasema inawezekana kwake Mungu. Na mstari wa nane, maandiko inasema namna gani? Mstari wa nane, katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana. Sasa hivi basi sikia na usikie vizuri, mpendwa. Mungu wake na nami ni mchawi ya kila aina, ili dunia amefuga na mtu. Sasa hivi Mungu wake na haji mengine, sikieni, katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana. Inyoka amebeba kwa nyumba yake, mwingine mwanayo sahaya na mengine, sikieni, katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana. Basi sikieni vizuri, watu watakuwa nayo sababu mambo yalianza kule jadi, yalianza kitabu, ni mambo ya jadi haya. Basi sikieni vizuri, miungu imekuwepo tangia kuumbwa kwa ulimwengu, lakini katikati ya miungu hiyo yote hakuna Mungu afananaye na Mungu wetu. Hakuna miungu ifananaye na Mungu wetu. Sasa nataka niseme na mtu, mambo ni haya. Miungu mingine ina mambo ya kwao, mambo pia huonekana kwa ile miungu, lakini jameni, haitatoshana na Mungu aliyeumba vyote. Kumbuka, na hata hiyo miungu iliumbwa na Mungu.
Kumbuka na hiyo miungu najirudia tena, hata hiyo miungu ambao watu wanakimbilia ni Mungu aliyeumba. Kwa hivyo kukionekana mcha Mungu, mtu ambaye anamuelewa Mungu aliyeviumba vyote, jameni, miungu mingine yote itanyamazishwa. Huyu ndiye Mungu ambaye alikuwa na Musa kule katika nchi ya Misri. Waganga na waganga wa Misri wakaungana, wenye kuamini miungu wakaungana ili wabishane na Mungu wa Musa. Wakainuka, wakafanya, Musa akafanya muujiza wa kwanza, nao wakafanya. Jameni, kumbe miungu nayo ina mambo. Akafanya muujiza wa pili, nao wakashiriki kuufanya. Akafanya muujiza wa tatu, wakashiriki. Ila alipoingia kitengo cha ine, muujiza wa ine, wale waganga na wale ambao walitazamia na kuamini mizimu, jameni sikia, wata wakatangaza kwa sauti moja, wakasema mambo haya tuachane nayo, ina kidore cha Mungu. Nimekuja kusema na mtu ambaye amekimbizwa na miungu, amekimbizwa na mashetani ya kila aina, watakukimbiza kwa muda, lakini ingia katika maombi. Nataka nikwambie, katika maombi jameni, majini yatakimbia. Katika maombi jameni, mapepo yatakimbia. Katika maombi jameni, maradhi na magonjwa yataponywa. Katika maombi jameni, kile ambacho mwanadamu hawezi kurekebisha kitarekebishika ndani yake Bwana. Nataka nikwambie mama, wewe ambaye sasa unauliza suluhisho litatoka wapi, ambaye unasema umeugua kwa muda mrefu, nataka nikwambie Mungu huyu si kama miungu, anaweza kukawia ila atatimiza tu. Anaweza kukawia ila atarekebisha tu. Anaweza kukawia ila ataponya tu. Anaweza kukawia, lakini mazuri lazima yatakuja jia yako. Na sasa mpendwa, wewe ambao ulikuwa umezimia sana, na wewe ambao ulikuwa umeona unyonge sana, naomba sasa usikome maombi na usikome kusoma neno la Bwana, sababu katika neno la Bwana kuna ushauri jinsi ambavyo utaomba. Endelea kulipenda neno na kulisoma neno, ili Bwana akanene na moyo wako na kukushauri na kukuelimisha na kukuhekimisha jinsi ambavyo utalitumia neno lake kuweza kuomba. Na basi anamalizia mwandishi hapa kwa kusema maneno haya: wala matendo mfano wa matendo yako. Kumbe jameni, Mungu hapa anashuhudia, anasema ndio wana matendo yao, ila matendo yao hayatakaribia matendo ya Mungu, hayatafanana na matendo ya Mungu, hayatakaribia matendo ya Mungu. Jameni, nataka niseme, matendo ya Mungu huonekana tu wakati ambapo kanisa linaomba, huonekana tu wakati ambapo kumekuwa na mcha Mungu ambaye amekataa kukosa kuomba, ameendelea katika maombi. In other words, hajakata tamaa na maombi, ameendelea na maombi. Na kwa hivyo watu wengi wako katika hali na matatizo mengi, wako katika mashaka, wako katika hali na kusikitika na kuomboleza. Sababu gani? Wakati wowote ambapo umehama maombi, basi umekaribisha shetani nyumbani mwako, umekaribisha shetani na mashetani yake maishani mwako. Lila siku hii ya leo Mungu anatuhimiza tuweze kumuita ndani ya maisha yetu, nyumba zetu, biashara zetu, kazi zetu, naye atatupiga nia na wote ambao walikuwa wameingia ndani, na tutaona amani tena katika utendaji wetu, katika hali na maisha yetu, katika kuondoka kwetu na kurudi kwetu. Mungu ataonekana na Mungu atatuponya. Jameni, matendo yake hayalinganishwi, hayafananishwi. Kama vile ambavyo akili zake hazichunguziki, ndivyo hivyo matendo yake hayachunguziki. Jameni, hayafananishwi. Na kwa hivyo siku jema ya leo, nataka nikutangazie wewe ambao umetulia katika maombi, kuna jambo jipya linaenda kuchipuka. Wewe ambao umekolea katika maombi, nataka nikwambie maisha yako hayatabaki kawaida. Wewe ambao umesimama kindete hata katika hali ambazo zimetofautiana sana, nataka nikwambie Mungu atashiriki kati maisha yako. Na kwa hivyo siku jema ya leo, naomba ushikilie maombi ili ushuhudie
urudie nguvu za maombi. Na usitisho na usitishike, maombi hufanya kazi. Na huyu mwandishi wa Zaburi hii ni Daudi, aliyeshuhudia mengi ambayo Mungu alitenda nyakati zake. Na kama Mungu yule alitenda nyakati za Daudi, hajabadilika, ni yule jana, leo na hata milele, na hata siku ya leo, basi atashughulikia wote ambao tutaingia katika maombi. Na basi Mungu aweze kuwabariki sana. Naomba tushiriki neno la maombi kwa pamoja ili tufunge kipindi kile. Ila usihame Matalo TV, kuna mengi mazuri ambayo tutaendelea kuwafahamisha. Na basi tuombe kwa pamoja. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina lake Yesu Kristo, mara tena tunasema ni asante sababu umetujulisha kuna nguvu katika maombi, na mwenye nguvu zile ni wewe uketie katika sehemu ya siri, kiti chako cha enzi kile. Baba wetu, naomba siku ya leo wote ambao wameamini ujumbe huu uwanyoshee mkono wako ulio hodari kuwaokoa na kuwakomboa na kuwaweka huru katika hali na maisha yao yote. Baba wetu, wote ambao ni wahitaji na wote ambao wana hoja za mioyo, Bwana kutana na hoja zile, kutana na mahitaji yale, na Bwana ukawasuluhishie na ukawape jawabu mahali ambapo jawabu latakikana, na ili jina lako liendelee kutukuzwa na kutukuzwa sasa na hata milele. Ni asante sababu utawapigania watu wako na utaendelea kuwazidishia mazuri na ya baraka na ya kudumu. Na ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Najua tayari mahali ulipo kuna kitu ambayo inaendelea sasa, kuna kazi ya Mungu inaendelea sasa, matendo ya Mungu ambayo hayafanani na matendo ya miungu inatendeka kwako. Na basi nataka usisahau mambo haya. Kuna maji ambayo ni maalum sana, imeandaliwa vizuri sana, Empire Waters, ambayo inaondoa kiu na kukuletea hali na kuondolewa kiu na kuona amani na kuona kustarehe katika moyo na katika mwili wako. Jameni, maji haya si maji kawaida tu, ni maji ambayo ni ya baraka, ni maji ambayo inatakiwa iwe kwa nyumba yako, ni maji ambayo inatakiwa iwe kwa ofisi yako, ni maji ambayo inatakiwa iwe kwa gari lako, ni maji ambayo inatakiwa na hata kwa kanisa mahali ambapo unashiriki. Na basi ukitaka kujipatia maji hayo, basi utaona nambari kwa katika runinga, na unaweza kupiga hiyo nambari ili upokezwe maji popote ulipo. Maji ni uhai jameni, maji ya Empire. Basi jameni, ametia fora. Na Mungu awabariki sana, Mungu awazidishie mazuri. Tuonane wakati wa mwingine kwa kipindi kifuatacho. Bwana awabariki. Turudi upande ule mwingine wa studio. Yeah.